Kilimanjaro, mwaka ilishwa Kilimanjaro, hakuna matata. Tembea pole pole, hakuna matata. Utoke na karanga, hakuna matata. Uende na barafu, hakuna matata. Uende na uhuru, hakuna matata. Na leo tupo mweka, hakuna matata. Jambo, jambo bwana. Habari gani? Mzuri sana. Eh, wageni. Wakaribishwa. Kilimanjaro. Hakuna matata. Tembea pole pole. Hakuna matata. Utoke na baranko. Hakuna matata. Na leo twamaliza. Hakuna matata. Jambo bwana. Habari gani? Nzuri sana. Wageni, mwakaribishwa. Wapi? Kilimanjaro. Hakuna matata. What's the other song? It's a Kilimanjaro. It's coming now. Okay. Kilimanjaro, Kilimanjaro, Kilimanjaro. Kilimanjaro, Kilimanjaro. Namawezi. Namawezi, namawezi. Namawezi, mlimamrefu sana. Ewe nyoka. Ewe nyoka, ewe nyoka. Hey, thank you. Yeah.